Wewe hebu ngoja nikuulize kuki. Wewe unakubaliana kwamba ufalme wa Manchester umeondolewa na watu wawili? Sio watu wawili. Kwamba Sir Alex Ferguson alivyoondoka ndio ufalme wa Manchester umeondoka. Kwa upande wa pili tunasema referee Webu alivyoondoka, Manchester imeondoka. Maana kulikuwa na usemi kwamba ukipata penalty Manchester pale OT labda mchezaji achomwe kisi. Lakini vile zaidi panaonekana kama shamba la bibi. Hapo wewe unazungumziaje? Webu alikuwa sio kocha kwa referee. Na alikuwa ashangilie. Naye tumemwambia. Maana tunajua kwamba alikuwa na ugonjwa fulani naye kushangilia. Webu alipo staff na Manchester imestaff kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona kulikuwa na vitu vinavyoendana Webu na Manchester. Na maana marefu wote walikuwa na Manchester. Lakini kwa taarifa hizi za kula kande, unataka mfumo uendelee au ufutwe? Ndo nakuuliza. Tunakuuliza kwa moyo wako mkunjufu, huu mfumo uendelee au ufutwe? Sasa kwa hivyo kama mwenyekiti amesema uendelee, kwa ina maana Manchester mwe mnafungwa tu. Mwenyekiti leo amegoma kuongea. Mwenyekiti leo kagoma kuongea kabisa, yuko busy na kula kande. Mwenyekiti ataongea. Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa busara, mwenyekiti, tunaomba utusaidie. Mwenyekiti, huu ni mwenyekiti wa mashabiki wa Manchester. Huu mfumo uendelee ufutwe. Uendelee. Watu wale kande. Wale tu. Bila kinyongo.